kwa wana Lurambi, pokeeni salamu, ninawaombea, ninawapenda. Juzi tumekuwa na infotrack imetoa ratings ya wabunge katika taifa la Kenya. Na mimi ningependa kuambia watu wangu tusikue na maswali nani angekuwa namba gani. Kitu ya maana ni kufanyia wananchi kazi. Na pia tusidharau matokeo kama hayo, kwa sababu matokeo kama hayo ni ya maana, inatupatia na mwelekeo wa wananchi wa kujua viongozi wao wako wapi kikazi. Na tusikue wa kudharau mambo kama infotrack, kwa sababu inatusaidia wale ambao tungezembea, inatuweka na watosi kufanyia wananchi kazi. Kwa hivyo hiyo imetokea hivyo, na mimi napatia heko wenzangu mheshimiwa Aseka Meradi, PK Salasia, the Wanga trustee, pamoja na wengine wote wenzangu. Kila mtu anafanya kazi yake, na kila mtu ako na style ya kufanya. Huenda hata tokea leo, lakini mipango yenye ambayo amepanga itamfanya atokee 2024, itamfanya atokee 2025. Kwa hivyo tuweke bidii, na sisi pia kama Lurambi nataka niwaambie kazi nitawafanyia. Kuna mpango ambayo nimepanga, ambayo hii mipango ikikuja itakuwa ni ya maana sana, especially katika mwaka ujao, Mungu akitupa uzima kuanzia January. Tumeweka mikakati mikubwa ya kumaliza miradi ambayo tunafanya na kuanzisha miradi. Kuanzia Shisango all the way to Indangalasia, all the way to Nyayo, T-Zone, all the way to Shisasari, kila kona ya Lurambi pake Machembe, tutahakikisha kwamba shule zetu zinakaa vizuri, kwa sababu hapo ndio muundo msingi wa kwanza kuimarisha elimu na mazingira mema ambayo inaweza fanya watoto wetu wakae mahali ambapo panapatia, panawatia moyo na mori ya kufanya vyema katika masomo. Najua times are hard. Tunakuwa na wakati mgumu kiuchumi, there's a lot of despair, na kuna a lot of kulaumiana, na watu kuona labda viongozi are not doing their best. Lakini we are trying. Mahitaji ya watu ni mengi. Tunapo deal na watu over 200,000, na mahitaji ni complex. Yeah? So, si rahisi. Lakini nitajaribu kama kiongozi wenu kuhakisha ya kwamba najaribu yale ninaweza. Kila kona, hata mahali iko malalamiko kidogo, tutafika na tutafanya. Don't rule us out. Don't say ametusahau. Hapana. Bado ni kusahau namna gani. I know you. Hata hapa Shisiru kwangu nyumbani, mahali nimezaliwa, najua Shisiru primary iko. Mi si mjinga. Sinajua iko. Usinikumbushe, najua. It's there. Nataka na ijengwe. Na inataka ijengwe gorofa. Sinajua, ni kwangu. Yeah? Najua. Hata Msanda hapo ni kwangu. Hapo ndio nimezaliwa. I know all those places. Kwa hivyo, usikue na despair. Tutembelee pamoja. Na hii Lurambi ni yetu. The next 3-4 years, tuweke Lurambi mahali. Kiongozi mchapakazi, Bishop Titus Khamala, Press Service Unit.